katiba wa Chama cha Mapinduzi ndani ya shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Na mimi hapa ndio mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, naitwa Bisaida Abdalla. Ningependa pia kuwakaribisha viongozi wenzangu wa kitaifa nao waweze kujitambulisha. Baada ya hapo tutaendelea na habari za shughuli na mabibi na mabwana. Ndiyo mleni kwa jina naitwa Hamisa Mwina, ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Natokea Zanzibar, nasoma chuo cha taifa cha Zanzibar. Asante sana. Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Lukiwe Chitinka, mimi ni mjumbe wa mashauri kuu wa taifa kupitia hili shirikisho la elimu ya juu. Natokea chuo kikuu cha Mzumbe. Habari za asubuhi wanahabari, kwa jina naitwa John Wilfred Kayombo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, natokea chuo cha usimamizi wa fedha ya FM. Habari saizi, mimi naitwa Rugende Reje Rugende, ni katibu uchumi fedha na mipango shirikisho la elimu ya juu taifa, natokea chuo kikuu huria Morogoro. Habari za asubuhi, ni katibu wa uhamasishaji wa shirikisho la CCM Tanzania na pia Open University Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, lifuatalo ni tamko la shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania ambalo litasomwa kwenu na mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Zainab Abdalla Isa, kutokea chuo kikuu huria Kinondoni, Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, uongozi wa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu Tanzania unachukua fursa hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutekeleza demokrasia kwa vitendo. Hii ni kutokana na chama kutoa utaratibu wa wanachama wake kushiriki kwenye nafasi zote za uongozi ndani ya chama kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2015. Ndugu waandishi wa habari, shirikisho hili la vyuo vikuu taifa kupitia Chama cha Mapinduzi, kwanza tunawapongeza wanachama wenzetu 42 waliojitokeza kuomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi hii ya urais katika uchaguzi wa Oktoba 2015. Tunapenda kuwakumbusha wanachama wenzetu hawa kuwa miongoni mwao hakuna aliye maarufu au mwenye nguvu kuliko chama, bali mgombea atapatikana kwa mujibu wa taratibu na kanuni za chama na si vinginevyo. Kwa maana hiyo, watiania wote 42 wa Chama cha Mapinduzi wana nafasi sawa katika uteuzi, lakini ni jambo la wazi kuwa wapo watakaokidhi na wapo ambao watashindwa kukidhi vigezo vya kanuni na taratibu zetu ambazo ziko ndani ya chama chetu. Hivyo basi, hakutakuwa na suala la mtu kushinda au kushindwa. Hapa kinachokusudiwa ni suala la chama kumteua mtia nia aliyekidhi vigezo vya uteuzi. Ndugu waandishi wa habari, shirikisho la vyuo vikuu taifa tuna imani kubwa na wajumbe wote wa vikao vyote vya maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na naamini kuwa watatuteulia mgombea safi, mwadilifu na mzalendo mwenye dhamira na utashi wa kudumisha umoja na mshikamano ndani na nje ya chama chetu na kwa Watanzania wote. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha wajumbe wa vikao vya maamuzi kuwa wamebeba dhamana kubwa sana. Narudia, wamebeba dhamana kubwa sana. Hivyo wanapaswa kutanguliza maslahi ya chama na taifa mbele. Hivyo wanapaswa kutanguliza maslahi ya chama na taifa mbele badala ya matakwa yao binafsi. Kwa mfano tu, kumpigia kura mtia nia kwa sababu ya kutoa fedha au kuahidiwa nafasi ya uongozi. Kupiga kura kwa ushawishi huo itakuwa ni dhambi ambayo haitasameheka kizazi hadi kizazi. Yapo maneno mitaani kuwa wapo baadhi ya watiania wamewanunua wajumbe wengi wa vikao vya maamuzi
hususan kwenye halmashauri kuu ya sisi ya taifa na mkutano mkuu. Lakini shirikisho hatuamini hayo, hatuamini hayo, bali tunawaamini sana wajumbe hawa kuwa ni watu makini, ni watu wazalendo wenye kuweka maslahi ya chama na taifa mbele. Hivyo hawawezi kununulika. Naamini kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM na wajumbe wa mkutano mkuu taifa hawawezi kununulika. Katika kusisitiza jambo hili, basi ni vizuri tukajikumbusha usia wa mwasisi wetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wetu wa taifa, aliwahi kutuambia haya yafuatayo. Moja, Ikulu ni mzigo, tusipakimbilie. Ikulu ni mzigo, tusipakimbilie. Tutoe nafasi kwa viongozi waangalie kwa mapana nani anafaa. Baba wa taifa alituonya kuwa ukiona mtu anapenda sana kwenda Ikulu, tumuogope kama ukoma. La pili, tuchague mgombea atakayekidhi matarajio ya wapiga kura, yaani Watanzania wote kwa ujumla wao, wala sio matarajio ya wapambe wake. Tatu, rushwa ni adui wa haki. Tuchague mgombea anayekemea rushwa bila ya haya, na tukimtazama usoni basi asifanane wala asinukie harufu yoyote ya rushwa. Pamoja na yaliyoainishwa hapo juu, sisi wanashirikisho na viongozi wa shirikisho na vyombo vya elimu ya juu Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi tunaamini haya yafuatayo. Moja, CCM ni taasisi iliyoundwa kwa muundo wa kuongoza kwa pamoja na kutoa maamuzi ya pamoja. Dhana hii inaonyesha kuwa chama chetu si mali ya mtu, si mali ya mtu binafsi au taasisi ya mtu mmoja ambayo inatarajiwa kutoa maamuzi yanayotarajiwa kumfurahisha mtu huyo. Lakini pia si taasisi inayoweza kutoa maamuzi yasiyomfurahisha mtu huyo. Tunawaomba watiania wote wategemee matokeo ya aina yoyote yanayoweza kuwafurahisha wao ama kutowafurahisha wao mtu mmoja mmoja. Tutashangaa kumuona mtiania yoyote au miongoni mwetu mtu kutegemea maamuzi ambayo yatamfurahisha yeye mwenyewe. Hiki ni chama chetu, sote tutegemee maamuzi ambayo yatakuwa na maslahi ya Watanzania wote. Pili, kwa uhalisia wa nchi yetu ni maskini, na hivyo basi Chama cha Mapinduzi ni taasisi iliyoundwa kuwatetea wanyonge walio wengi, yaani wakulima na wafanyakazi. Japokuwa chama chetu hakiwapiki na kuwakataa matajiri, lakini ni muhimu kwa chama kufanya kila aina ya juhudi kuwahudumia wananchi walio wengi katika juhudi zao za kupunguza umaskini wa Watanzania walio wengi. Hivyo basi ni jukumu la kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha chama hiki kinaongozwa kwa lengo la kuwasaidia watu ambao watu wa chini ambao ni wakulima na wafanyakazi, ili waweze kupambana na changamoto za kimaisha. Mwisho, shirikisho hili la vyuo vikuu taifa linaamini kuwa ilikuwa si busara kwa baadhi ya viongozi wa mikoa kujitokeza hadharani kuwasaidia kwa kuwanadi baadhi ya watiania huku wakiwaacha wengine. Tunaamini huo uamuzi ulikuwa ni matumizi mabaya ya ofisi na ukiukwaji wa kanuni na taratibu za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi walilazimika kufanya haya kwa msukumo, aidha wa urafiki au wa maslahi binafsi, wangeyafanya kimya kimya na kwa usiri mkubwa. Hiyo ndiyo ingekuwa busara ya kiwango cha hali ya juu sana kuliko vile walivyojionyesha hadharani kuwanadi na kuwatembeza baadhi ya watiania, huku watiania wengine wakifungiwa ofisi za mikoa. Tunapenda kutanabahisha kuwa kwa wale ambao wamefanya kazi hiyo ya kuwanadi na kuwatembeza baadhi ya watiania, huku wakijua wao walitakiwa kutenda haki kwa watiania wote, hawa watakuwa wamepoteza sifa za kuwepo kwenye nafasi hizo walizonazo. Mwisho kabisa, tunapenda kuwasihi watiania wote 42 wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea atakayepitishwa na vikao vyote vya maamuzi ndio atakuwa mgombea wetu wote, na itakuwa ni juhu.
tunaamini tutampata mwenyekiti na rais wetu makini, na tunaamini Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo. Niwashukuruni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.